What's up, good people? It's Faith Muringe. Welcome back to my show. So guys, leo nimeamua kufanya kitu different. I'm here at Kiambu County, Thika. Leo nimekuja hapa hivi kwa stadium kuangalia venye kuko. Juu sisi wote tunajua Raila wa Azimio la Umoja anakuja kesho kupiga kampeni yake hapa Thika. Tunataka kusikia maoni ya wananchi kuhusu yeye kukuja huku na ni impact gani imeweza kumake akiweza kukuja na akiweza kufanya kampeni yake huku. Leo tuko na mgeni wetu hapa, acha kwanza ajitambulishe. Unaitwaje? Jina naitwa Julius Maina. Julius, umekuwa huku Thika for muda gani? Thika mimi nimelelewa huku, so maisha yangu yote nimekuwa Thika. Okay. So hii kazi ulianza lini? Kazi nilianza 2008. Okay. Sasa hii mambo ya siasa, wewe umeona siasa imekuwa since kitambo sana. Watu wanakuja wanapiga campaign, mtu anatoa manifesto yake. Umeona kama kuna manifesto yenye mwai kujenga wewe kama mwananchi wa Kenya au na pia mfanyabiashara mwana bodaboda? Mimi kwangu sijaona yote. Mimi naona tu ni kutudanganya tu. So unaona aje hii mambo ya sasa leo? Naona kuna setup mzuri hapa, kamera wetu atatuonyesha. Watu wamekuja, wamejitolea, wamekuja kufanya nini yao. Wanasema kila mtu ako na manifesto yake. Atutaki uchukue sides, lakini unaona kama ni candidate yupi ambaye ako na manifesto ambaye inaweza saidia wananchi wa Kenya? Gawaje simsupport kabisa, lakini William Ruto naona akiwa na manifesto ambayo inaweza saidia kidogo kama atafanya, lakini unajua hata ni kutuabiria tu. So huko sure kama atafanya hivyo, lakini akifanya vanyana watu wawili wakifanya kila mtu vanyana sema ya Ruto naona ikiwa sawa. Okay. So Raila Odinga amekuwa akisimamia kuwa president wa Kenya for so long, anakuja, anarudi, anaenda. Unaona aje kama hii 2022 kuna nafasi yake ama iko aje? Hii ya 2022 kuna uwezekano kuna nafasi yake juunani kama state ni kama iko side yake. So ako na backup kubwa sana. By state unamaanisha nini? State ikiwa side yako, unajua nchi iko na wenyewe. Yeah. Sasa ikiwa na state ikiwa side yako. Yeah. Unaweza bahatika ukue hata kama watu wachagua Ruto ama nini, state ikiwa side ya huyo unaweza pata amechukua tu. Okay. So ni kama hii ishaifanyika huku Thika stadium? Inafanyikaga. Kama hata ile ya last time Uhuru walikuwa huku na Ruto bado. Yeah. Walikuja kupiga manifesto. Walikuja siasa tu hapa kuomba kura. Juu manifesto alifanyia huko nini, huko Kasarani ama Kasarani. Okay. So Raila hajawahi kuja huku tena? Amewahi kuja, lakini hajawahi kuja kama kuko peaceful juu. Kila saa unajua anakujaga wakati kama anapigwa na tear gas. Saidi anakuja akiwa at least kama kumetulia. So unaona kama kesho akikuja itakuwa different kuliko siku zingine? Hiyo itakuwa inaweza kuwa different kuliko siku zingine. Kwa sababu ya supportiwa na state. Kwa sasa ni yako na state. Wenye wanampigaga sasa ndio yako na wao. So unaona alimake move poa na ile handshake. Hiyo handshake imemsaidia. Okay. So wewe kama mwananchi umechukua kura? Mimi sijachukua bado, lakini niko na ile last time. Oh, wanatumia ile last time? Kama ukiona ile last time iko sawa. Alafu sasa tuna ID. So wewe kama mwananchi, mwana bodaboda wa hapa Kiambu, ni nini unaweza kama naweza ongezea hapo kwa kura? Mimi kwanza mimi kama kwangu hata sioni kama nitavote. Kwa nini? Kwa sababu mimi watu wameniboa. Watu na wachagua alafu unapotea hiyo miaka 5, utaona tena hiyo miaka 5 nyingine. Mimi kwangu wameniboa, so hata ndio maana sikushughulika kuchukua hata hiyo kura. Okay, so that means Wakenya wengi sasa hii hawajachukua kura kwa sababu ya hii mambo ya kudanganywa, mtu anakupromise kitu then haifanyiki. Wakenya wameboeka. Wameboeka na hiyo mambo ya kuchaguana. So unaona kama tena pia ya kuchagua kura hii mwaka itakuwa kidogo? Itakuwa chini. Hiyo ni kabisa, itakuwa chini kabisa. Na hii historia akikuja kama for example kesho Raila atakuja, watu unaona washaanza kufurika huku, wamekuwa wengi. Unaona aje hao watu wenye wamekuja watamsupport ama wamekuja tu kumuona? Unajua kwa siasa unapataga, hata watu unapataga wamewekwa hapo na pesa, wamelipwa, wameletwa na mabasi nini, unaona? Hiyo ni siasa. So wale watu wako kwa uwanja saa hiyo, uweze piga hesabu na hapana. So unaona kama kuna watu wameletwa huku kwa kuje meeting ya kesho? Hiyo inakuwa kawaida, lazima kutakuwa na watu wa kuletwa. Hiyo ni kawaida kwa siasa. Okay, so kama wewe kama mwananchi wa Kiambu, unaweza taka kuambia nini? Tuseme gavana wako ama seneta wako kuhusu kazi yako, unataka nini iweze kuimproviwa ili kazi yako iweze kuwa nzuri? Security, mahali kama sheds, hizo zikiangaliwa,
sisi tutakuwa sawa. Uko unafanyia kazi hapa hivi karibu? Mimi nafanyia main stage. Hapa nyuma iko hapa nyuma hivi ka stadium. Okay. Hapo kuna cover enough. Umesema inaitwaje? Shade. Okay, kuna shade enough ama unaona? Mimi na shida kwa jua hivyo siku nzima. Hebu ungeana. Lakini venye hapo kwa stage yenyewe kwetu huwa tunaelewa juu kama uwezi jengwa kulingana mali tunasimama. Kwa sababu sisi kwa stage kwa shade tunaelewa lakini naweza tuwekea kitu kama tumaji hapo. Kama hiyo. Maji ya kunawa juu ya corona. Ni hata siku kwa hata si ya corona ya kukunywa. Kichomeka na juu na kunywa tumaji hapo. Hebu ungeana gavana wako mwambie kitu. Gavana wangu saa hizi sina kitu ya kumwambia saa hii. Utaki kitu yoyote iweze kuimproviwa? Sasa haezi. Kuna kitu naweza improve. Unaona kama haiwezekani ama ni kukataa na kataa? Inawezekana venye wanakataa tu. Lakini naweza kumshukuru kama ni yeye alitengeneza hizo mabarabara juu na I think ni yeye amefanya hiyo recapping ya Thika town hapo at least kama ni yeye amefanya vizuri. Amefanya kazi nzuri. Hata mimi sijafika hapo. Kumekuwa na recapping? Kumekuwa na recapping Thika town yote imekuwa iko sawa sana. Haina mashimo ama nini. Ilikuwa inatusumbua sana. So kama ni yake ni yeye amefanya hivyo namshukuru. So gavana ni serikali ya Kiambu yenye inatoka kuna kazi imefanya. Hiyo tunaweza sema kuna kazi at least imefanya. Kwa hizo siku kidogo imekuwa naweza sema imefanya kitu. So wewe ni challenges gani unapitia kama mwananchi wa Kenya mpiga kura? Mimi challenges ninapitia ni kuuziwa vitu bei kali, mafuta nini vitu za kutumia. Serikali ikiweza kugusa hizo vitu at least tuzuie vitu na bei inaeleweka inaweza kuwa mzuri. Tunaona hiyo customer alikuwa anabeba tuzo zilizoita na nilipa 50. Wakati huo mafuta ilikuwa inatoka I think 870. Sasa hii mafuta inatoka karibu 130. Bado customer analipa 50 bob. Sasa so, bado hiyo ni challenge kubwa sana. Hakuna venye unaweza ongea na customer aweze akupatie pesa nzuri. Customer naye pia unajua anakwambia tayari ako chini. Customer ni ule ule tu ako chini hata ni venye ameona amechelewa nini. Ndio maana amebebwa. So mimi nikiwa kama mpiga kura naweza omba sana serikali at least jaribu kupunguzia wananchi mzigo hiyo ya mafuta na nini vitu sikuwe chini. Hiyo ni mzuri sana. Tungetamani sisi hizi manifesto tunakuja kuambiwa huku kwa media, tunaambiwa kwa mikutano kama hizi ziweze kufanyika. So wewe kama venye unafanya hii kazi yako, ungependa kufanya maybe kazi gani nyingine tofauti kama ungepatiwa chance? Ningepatiwa chance. Siwezi kosa biashara nyingine ninaweza fikiria sasa hiyo ya kufanya. Okay. So apart from hiyo mambo ya story ya mafuta, ni challenge gani yenye unapitia wewe kama mwana boda boda wa hapa Thika town? Mimi kwa sababu kwa niyo mafuta na nini? Siwezi sema kuna challenge nyingine. Naona iko tu sawa. Naona Ruto anasema watu wasichague kazi, tupige kazi yote na wheelbar. Kazi ni kazi tu. Bora uga. Sasa kigoja hizo kazi za hizo mzuri mzuri na hakuna unaona utateseka tu bure. So watu wafanye ile kazi iko. Ni mapatikana. So wewe kesho utakuja kwa hii mkutano? Mimi kwa njia moja ama ile naweza kuja na inaweza kosa kukuja. Lakini kwa siku haitaisha kama sijaingia hapa. Lazima nikuje nimsikize hata kama ni 30 minutes. Lakini bado niende nikatafuta uga. Je, sasa siwezi shida hapa na sina uga. Unaona aje kuhusu hii mambo yenye Raila anasema ati ya kupatia watu pesa kila mwezi? Hiyo ni kitu iwezekani. Kwa nini? Sasa hiyo ni uoga ile ya kabisa. Sasa hiyo iwezekani. Hiyo iwezekani. Unaona kama anaweza sema hivyo na ikose kufanyika? Hiyo ni kusema tu. Hiyo hawezi. Na kama itawezekana, basi uga tutauziwa 300 kilo bili. Ndiyo itulipe? Hiyo ni kitu iwezekana. We ni nini unaweza sema kuhusu serikali ya kaunti ya Kiambu? Kuhusu kama? Kama manifesto zao, kazi zenye wanafanya. Kama the past government ya Kiambu? The past ilikuwa mzuri. Ile akabogo hiyo, ayo ilikuwa mzuri. Kwa hivyo bravo tu kabogo, anafanya kazi. Ile akabogo ilikuwa mzuri sana. Hebu ongelesha kabogo, mwambie asante sana kwa kufanya kazi mzuri. Kabogo mahali popote huko unaweza kushukuru sana. Uliweza kama umetutengenezea mahospitali zilikuwa sawa wakati wako hakukua kuna kosekana madawa nini. At least ulikuwa gavana mzuri. Ikiwezekana urudi, watu wanakuitisha. So kuna mtu mwingine amekuja Thika huku meeting Thika stadium apart from Raila? Sasa kwa saizi hakuna. Hakuna. So since campaign ianze ni yeye tu. Raila ndiye wa kwanza kuingia stadium. Sababu wakati Ruto alikuja hakuingia stadium ndani, alikuwa pale kwa roundabout. Alikuwa pale kwa barabara. Okay, ni nini unafikiria inaweza fanyika kwa hii stadium ya Thika ili iweze kuwa mzuri zaidi? Kufanyika kesho ama?
Kutengenezwa yani. Kutengenezwa. Yeah. Kutengenezwa ni hivyo tu venye iko iko sawa tu. Hakuna kitu. Iko sawa, utaki makapeti zingine zinaekangwa kwa kwa hizo manini za maji. Kama shedi kama zile za maji. Unaweza taka lakini hawezi weka. Sasa unaona vitu zingine hata kuitisha mtu na unajua hawezi weka unaachana tu nazo na simu tu venye iko na sababu iko sawa. So according to you, serikali hey, kuna venye wako na kauongo mahali. Ah wanakuwa na ni watu wa uongo kabisa. Anakuja tu kupiga kampeni yake ya bure huko. Yeah, pata ni hivyo. Yeah, amesaidika ameenda. Okay, thank you so much for watching guys. Leo nimekuwa na a very different segment. Nimeweza kufika hapa Thika Stadium kwa sababu kesho kuna event ambayo itafanyika ya Raila ambaye anakuja azimio lake la umoja. Tunaona hata watu wameanza kufika. Tunataka tumalize show yetu. Tunashukuru sana Mwanainchi kwa hivyo kwa ajili ya kuweza kutuongelesha na kutuambia take yake. Thank you guys for watching. Continue subscribing to my channel and make sure you hit that subscribe button so that you can get notified when I post my videos. Thank you for watching.